Haleluya. Habari za jioni wana mkutano. Kama unafurahi punga mkono kama mimi hapa. Wangapi wamebarikiwa na mfululizo wa masomo jioni hii ya leo? Jamani, wangapi wamebarikiwa na mfululizo wa masomo yetu jioni hii ya leo? Tunamshukuru Mungu kwa siku nyingine tena ya leo. Kwa namna ya pekee tena ameweza kutuleta kwa ajili ya kushiriki nanyi maneno yake ili kwamba familia zikapate kupona, miili yetu ikawe yenye afya, lakini zaidi ya yote tukaendelee kumtukuza Baba yetu wa mbinguni. Haleluya. Leo tena tunaendelea na mfululizo wa somo la jana, ambapo siku ya jana tulikuwa na somo zuri, mambo madogo madogo lakini ni ya muhimu katika kaya na familia zetu. Mambo madogo madogo lakini ni ya muhimu katika kaya na familia zetu, na yanaleta afya kwa wanandoa. Ni vizuri ukayafahamu haya mambo madogo madogo. Awali ya yote, nipende kutoa shukrani za dhati kwa wale ambao wamekuwa wakitufuatilia kupitia AWR Tanzania. Na nitasoma jumbe chache ambazo miongoni mwa zile nyingi ambazo tumekwisha zipokea. Anaitwa Rose Molel, yupo Arusha Ngarenaro, anasema anabarikiwa sana. Sante dada Rose. Anaitwa Elia Simon, anasema ninawapata vizuri, mbarikiwe kwa masomo mazuri sana. Mnasemaje wana na binti za Mungu? Huyo anasema habari za jioni, mimi naitwa Agnes Kenneth, nipo Dodoma, nahitaji maombi yenu, pia nahitaji nipate mchumba. Nabarikiwa sana na vipindi vyenu, tuko pamoja. Kwa kweli mtumishi wa Mungu, umenigusa sana kwa somo la ndoa. Ndohele kutoka Katoma Buchosa. Mwisho, naitwa Eva, nawafuatilia kila siku nikiwa katika sehemu ya kazi Kitunda. Nabarikiwa sana, mtukumbuke sisi wadada wa kazi tuishio na watoto wa watu vizuri. Mnasemaje? Mtukumbuke sisi wadada wa kazi tunaoishi na watoto wa watu vizuri. Mnasemaje jamani? Swala la uchafu miongoni mwa wanandoa. Baba ametoka huko katika miangaiko ya kutwa nzima, hataki hata kuoga, anataka kupanda hivyo hivyo kitandani. Hebu piga picha, inatokea nini hapo sasa? Baba ametoka kwenye miangaiko ya maisha huko katika utafutaji, hatukatai, lakini imefika wakati wa kulala, hataki kuoga, anataka kupanda kitandani na mavumbi yote hivyo hivyo, na bado anataka na chakula cha usiku. Halo? Halo? Mambo madogo madogo lakini ni hatari sana katika kaya na familia zetu. Wakati mwingine mama yuko nyumbani, anashindwa hata kuweka mazingira ya pale nyumbani vizuri. Yaani uhujui kitambaa hiki sijui ni cha kochi gani, unavikuta tu viko pale chini. Mtoto toka alipojisaidia hajasafishwa, makamasi hayo yanatiririka. Mtoto toka alipokojoa hajabadilishwa hata nguo. Yaani unakuta nyumba ukiingia inanuka uvundo kuanzia sebuleni mpaka chumbani. Hiyo nyumba inakalika kweli jamani? Hatari ya kudharau mambo madogo madogo ambayo ni afya ya familia. Wewe baba, wewe mama unayenisikiliza, upone katika jina la Yesu.
Yapo mambo mengi, lakini kwa sababu ya muda, swala la kuwa kila mmoja anaamka kivyake, hakuna ibada ya familia, ili swala ni hatari sana kwa wana familia. Hatari ya kudharau mambo madogo. Hakuna ibada si ya asubuhi, si ya mchana, si ya jioni. Baba akiamka ndivyo hivyo anakurupuka. Mama akiamka naye ndio hivyo anakurupuka na kazi zake za hapo nyumbani, wakati mwingine ni huko sokoni, wakati mwingine ni dukani. Jioni ndio hivyo siku ya kwanza, kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya saba, mwezi mpaka mwezi. Ukiuliza ibada imefanyika lini hapa katika nyumba, hakuna hata siku moja wamewahi kufanya ibada. Familia inayofanya ibada pamoja, familia inayomtanguliza Mungu pamoja, hata kama itakumbwa na misukosuko, lakini Yesu angali ndiye kiongozi wa familia hiyo. Hello. Hatari ya kudharau mambo madogo madogo. Baba na mama unayenisikiliza sasa, tafadhali weka utaratibu. Tunatafuta mali sawa, lakini tunapoamka asubuhi, iwe kwa imani yenu, tafadhali muiteni Mungu awe ni sehemu ya maisha yenu. Hata kama itatokea migogoro ya namna yoyote, Mungu atakuwa ni mtatuzi wa maisha yenu. Hatari ya kudharau mambo madogo. Fanya ibada, muombe mume wako, muombe mke wako, waombe watoto wako. Ndipo baraka za Bwana zitakapowajieni nyinyi. Bwana awabariki sana.